Ongea kama usikiona. Where's my book? Na sasa zinaweza tolewa. Wanasema kwamba kunguru hafugwi kwa kujilisha mwenyewe. Karibu kwenye Nipashe ambapo kuna mengi tuliokuandalia ikiwemo tafakari ya babu, lakini kwanza tupate yaliyo. Sasa serikali yasema kila kitu kitayari kwa uzinduzi rasmi wa bima ya afya ya SHA hapo kesho. Kwa sukari Gachagua zagonga mamba. Karibu mtazamaji, ambapo Yula Nzale ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Huduma za afya ya umma kuanzia hapo kesho zitatolewa kupitia bima mpya ya SHA. Hii inaonyesha kuwa utumizi wa bima ya NHIF iliyotumika umesitishwa. Yanajiri huku kamati ya bunge kuhusu afya ilikuwa na tashwishi kuhusiana na bima hiyo hapo awali ikiidhinisha utekelezwaji wake baada ya kupata majibu kuhusiana na masuala yote yaliyoibuka kuhusu mradi wa mfumo delivering a comprehensive and integrated healthcare system for Kenya. The registration and the health service delivery and also ensuring communities and human resources are available as they are